wakatwa na kufungiwa kwa magunia na kwenda kutupwa kwa kwale. Mnaletewa hataya za bunwazi kwamba kuna mtu mmoja, young man mmoja, ambaye amekatakata wa mama. Na unajua mama ana wango wazito. Ati amekata mama mwenye kilo 100, ameweka kwa gunia, akabeba peke yake, akaenda akatupa kwa kwari. Na hakuna mtu alimuona. Ati mjama mmoja ameconfess. Na sasa Wakenya wamekubali kwamba jamani alikweli really. Uamini kabisa. Ah, bana. Asiye dambe ya kuamini hiyo ni hekaya. Kwanza ni story za jamaa. Wameshika mshukiwa kabisa. Hakuna alaje nikwambie there is nothing it can't happen. Wani yule mama wakati alikuwa na wao hata hawezi pika nduru. Alikuwa anamuulia wapi? Where? Na si mama mmoja. Ni watu wengi wameuliwa bado wengine wanatolewa kwa leadership. Na mnaniambia ni kijana mmoja tano confess kwamba alifanya hivyo. Huyo mtu ana cover alafu huu. Mheshimiwa gavana anatofautiana na DCI. Completely. Hiyo ni laziness ila hajisahau kuona. Hiyo ni laziness. Sasa unataka kuniambia mtu tu mmoja ajitokeza aseme mimi, assuming hiyo kijana alikuwa na wengine. Anajua wale ambao walikuwa wanafanya na ajitokeza aseme nilikuwa nafanya peke yangu. Sasa story imeisha. Sasa kuna investigation, police wamecrack hiyo case. Everybody should be happy. Hakuna kitu imefanyika hapo, ni ushenzi mtupu. Total stupidity and nonsense. Kitu kama hiyo watu wamekufa. Na kuna rage. Watu walenda kwa waka demonstrate wakapia kelele. Sorry, wetu kuishia hapo. By now, wale mausa ambao walikuwa hapo, waja kutransfer constable, yangefanya nini? Kuna somebody ambaye alipewa jukumu la kusalimia usalama. Life and property ya wakazi wa hiyo sehemu hiyo. Hiyo kwara hiyo. Uwe jamaa lalo ndi juu, by now angekuwa ameenda nyumbani. Mnaenda kule kwa county police commander, kwa regional police commander wa Nairobi. Watu watakufaja wakizikwa kwenye shimo pale kwenye chimbo na muna habari. The entire security team, watu wa intelligence wako hapi, wako wapi? Itawezekanaje kwamba mtu mmoja na wao watakipeleka kwa shimo? Eh? Na hakuna mtu anajua. Kwezi kuwa ni mtu mmoja? Hapana. Your Excellency, unasema kwamba labda serikali ndio imeua wale watu? Sisi ni hivyo, lakini najua wewe kama uko in charge na watu wanakufa, they have died on your watch. Wewe utakana kuzuia yale mauaji na hujazuia. We take responsibility. We take responsibility. Uwajibikaji unaanzia hapo. Ili next time mtu aseme, wakati watu wanawa usiku na wao labda wewe ni polisi na uko kwa bao, unakunywa pombe. Una habari? Itakuwaje kwamba mtu anaweza kuua watu wengi namna hiyo? Na ya serikali haina habari? Alafu mnakuja kuleta story kama leo. Unajua story wanaleta hii ni ile ya ku ease pressure. You won't be surprised kama kale ka jamaa labda kalimlea kale kuja sema leo walifanya hivi. Just to ease pressure. It does not make sense. It is not rational. It is not. Kuwa binadamu hata kadogo hivi. Nao ni watu wazima.